nipei, unaona? Data nipeleki, lazima ni mforce. Like ilikuwa vitu zenye wewe ndio unapush, usipopush haziwezi kuwa. Haziwezi. It's like mimi ndo namwambia babe I need this. Yeah, only mimi ni dem nahitaji kitu kaa ya mimi. Yeah. Nimekupata. So like ilikuwa jiko yenye lazima upepete ndio yake, usipopepete inazima. Inazima. That's crazy. Yeah. Na sasa unakaa na nani by the way? So mimi niko peke yangu. Unakaa solo? Hey, ni ile tu siwezi enda kwa nyumba ya dem. But otherwise, tungeenda kwako maybe tu chill chill kidogo. Ndio nitoke cause na feel tule inafani kupeleke out. Ni kutreat kwa baby girl. Hey, treat you hata for dinner. Walai. Kwenye ma ice cream hapo, kwenye drinks. Ni kuleweshe kidogo. Kwa tipsi ni kuteke. Sinda. Mwaji. Basi basi, sitanipeleka. Sinipate the time I freshen up, then we go. But mimi naona uko fit. Hapana. Manisho unaweza vaa better than this. Yeah, I can. Hey. Your story, you know what I'll do? So we kind of tuongelee huko. Majirani wasisikie sino. Hello guys, welcome and welcome back to my channel. Na nafurahia sana mmenita area yenu. So your story, wacha nikaribishe guest wetu, si ndio? Na by the way, kama uja subscribe to sahi, it's free of charge. Kaini mara pili unaniwatch na you deserve to subscribe hapo chini. Sindio watu wangu? At least tufikie hata 30,000 subscribers. Then tuone kata yaka bash. Anyway, wacha nikaribishe guest wetu. Akaribie. Tuonge. Kaka ni aje? Papua. Kufiti? Yes. So ningependa ukaribie tu vizuri. Guest tuko katikati vizuri. So angalia kamera yetu. Ujiintroduce. Then uambia watu wetu mbona umetuita hii area, sindio? Ndiyo. So kwa majina unaitwa nani? Naitwa Paul. Paul. Eh. So Paul, ni nini ilifanya utuite hii area ya hii area yako? Demo yangu nimekuwa na mshukushuku. Kuna calls sana, chukua calls masaa usiku, anachukua calls nje. Mara anaenda tushughulia tu huko. Anatoka nje ananiambia sijui anafika wapi, anakaa na kawia. Kweli. Wana tu utaanza tu kushukushuku. Ni kweli nakupata. Na nikuulize before tuende sana, mmekaa naye muda gani? Tumekaa naye almost 2 years. Almost 2 years. Congratulations, umejaribu sana. Asante. Kwa sababu watu wengi tunawapatanga wa kwangi wamefika 2 years. Ni kama umefika 2 years ama umekaribia. Congratulations, ndio? Yes. So, huo mazi yako. Sema ilifikaje paka hapo point ukaona ni kama udem, easy calls. Unajua pia calls ni normal. Ndiyo. Sasa ilikuwaje ukaona ni kama hizi calls? Yani una feel tu hizi calls ni za kucheat? Kuna call na call na random. I think ni kama msee wa maziwa. Inamcalling most of the time hizo ma time yenye siko. Utapata tu umetoka nje umechukua simu yake. Sometimes anaweza kuwa na bundles unataka kutumia. Google. So unaona hiyo call imemcall mara mingi. Msee wa maziwa. Kuna hiyo msee wa maziwa ndio nashuku sana. Mtu wa maziwa, kushua ni mtu wa maziwa ama maybe ni kusaviwa hivyo? Because ladies ni wajanja. Labda ni kusaviwa sababu ndio sasa mahali nimekuita. Tujue. Sasa ndio tujue kweli. Umefanya fiti. Umefanya fiti sana. Yeah. So guys, I guess tumesikia story yake. So mimi kitu nilifanya, si ulinitumia namba? Yes. So after umenitumia namba yake, nilicheza kama mimi, nikatry kumchase. Kuna vile anacheza hard to get, but finally kuna vile ni kama tumeelewana. So nikam request anitumie location last night. Akanitumia kuamka asubuhi nikapata amenitumia. Na ilinileta hii area. Yes. So mimi nikasema juu imekaa hii area. Yes. Ni mzuri pia nikupigie. Na bahati mzuri kumbe yes. Location ametuma ni ya area una stay, unaona? Yeah. So kile tutafanya I guess itakuwa mzuri maybe nimpigie. Yeah. Then tusikie, si ndio? Yeah. Tuone kama ni demand anaweza patikana. Ama ni demo hizi patikana, si ndio? Yeah, mkono tu. Si unajua kuna mademo wajanja huku nje. Kuna mademo wanajifanya wao wako interested but in real hawako hapo. Si ndio? Yeah. Acha tusikie. Roho inadunda. Ai, lazima. Wajua mtu anapenda lazima. Acha tunyonge sauti. Guys, in the meantime, subscribe hapo chini, guys. Hello. Yeah, mambo. Poa. Emmanuel.
na nimekuja place ulinitumia location last night. Ati ni nani? Ni Nemuel, Nemuel. Msee mulikuwa mnabonga naye jana usiku, inafaa tu meet leo. Oh. Uko area gani? Niko tu huko dini, Wete. Wete. Okay, kuna place nilipita. Uh-huh. Na nikaona maua fiti, nilikuwa natoka Tika, nikasema nipitie nikulete, nitakupata. Utanipata, niko tu kwa nyumba. Niko tu kwa nyumba? Yeah. Sasa unadu? Hakuna, nimechill tu. Oh, umechill. Okay, sawa sawa, acha ni kama alafu tumalize ile story. So niambie, lazima tupatane ndio decide kama utakuwa manzi yangu. Eh, lazima nipate mtu nimuone in real life. Na uniambie, uko na mse ama una mse? Mimi sina mse. Uko single? Eh, niko single. Ah, acha ni kama na vile una sound unakaa kuwa keki. Oh, kuja tutaniona. Yeah. Okay, nakam. Nikifika sinda kushow. Location ni ile sema ama umechange? Hapana, ni ile tu. Ile? Eh. Sawa sawa, nakam. Nikifika nda call. Ah, sawa sawa. Take care. Hi, I'm chilling. Poa. Gai gai gai. Yon sauti yake? Ah, walai. Nilikuwa yon sauti yake. Unyo deo maana hadi nimempeleka huko Omgathari na najulikana. Mm-hmm. Oh, ni demu shampeleka mtaa. Eh, mpeleka hadi mtaa Mgathering simwachangi. Yeye ni serious. Ni mkatuke jani. Imagine asubuhi nachomoka tu one mil peke yake. Aha. Na mwekea do. Hadi kaangalia simu yake na mwekea anga do. Sijui sasa interest ya nini. Na mwekea anga do na Batufanye hivi, tufanye hivi. Tusijijazie, si ndio? Eh, by that is jazie. Wacha tu tufike tumkute. Ehe. Then you never know, unajua kuna mademo janja, kuna mademo anataka hivyo tuonane. Yeah. Then maybe anitoanisha achane na mimi. Mm-hmm. Na kuna mwenye anataka tuonane, maybe vitu zichange, you know. Mm-hmm. So acha tu tulie, tungoje, tuone vile kila kitu itakuwa. Yeah. Then kama ni wako, ni wako. Kama ni wetu, ni umati, si ndio? Yeah, yeah. So guys, stay tuned, enjoy the show. Support hapo chini by subscribing. By the end of this video, guys, let's hit 26,000 subscribers, and I'll appreciate. Yeah. A few moments later. So kaka, naona location inatuleta hii area. Mhm. Are you familiar to this place? Ah, si naishi tu hapa juu. Hapa. Oh, ni hapa. Hapa. Mimi hata nafikiria ni that side. Ah, naishi hapa hapa. So acha tufanye hivi, acha nimpigie simu. Yeah, yeah. Tum surprise. Unajua nafikiria bado niko mbali. Yeah. Tuone kama anaweza tokea, si ndio? Ndio, ndio, ndio. Guys, stay tuned. Hello. Aje mrembo? Poa. Nimefika kwa hiyo location. Uh-huh. Sasa je, unaweza tokea? Gari yuko wapi? Hapo tu nje ya gate. Sawa, acha nikama. Usiniweke kwa jua, jua inanimaliza. Siwezi kuweka, nakuja. Aya. Aya. Jifiche tu hapo vizuri. Guys, let me go and meet her lady. Tumfanyie test. Then we see kama ako loyal ama she's not loyal. Yes, that's okay. Wa. Kama she was waiting. Aje mrembo. Is it you? Hey, look amazing. Eh. Yeah. When you nice you happy umetoka mbio hivyo. Nilikuwa na expect au ni hapo kwa gate. Eh. Vipi? Niko poa. Labda wewe. Niko poa. Mhm. Nilikuwa napita pita nikasema why not? Acha ionekane za kuona. Shaniona. Eh, nimekuona na nasikia fiti. So na expect maybe tunaweza enda date. Unaonaje? Date. Yes, sijaoga. Uko sawa? Si mimi naona uko fiti. Hapana, haki ndo nimeamka like sijaoga. Mhm. Eh. Bado unakaa fiti kai. Haki thanks. Mhm. Uniambie una mse? Imagine sina mse. Ila for real. For real. Ipa kijawaoni. Imagine ni yote. For real, mbona uni paki? Nashangaa. But maybe na mdanganya. Unajua siku hizi kupata dem kwanza dem light. Na ana mse. Kuna vile jo ni uongo. Imagine wanakuanga. Really? Eh. So nifanyaje ukwe wangu? Juu nakumbuka ulinishow
hatuwezi kuwa together through the phone, inakuwa to meet. Oh, so, lazima to meet. Mm-hmm. So what can I do kukume kukwe wangu? Ah, mimi nakongala conditions by the way. Nipatie tu nisikie nione kama itabidi ni adhere to them. Okay. Mm-hmm. Mimi nataka ule msi atanitreat ka baby girl. Mm-hmm. Mm-hmm. Lazima ni feel ako ka love, unaona? Mm-hmm. Mimi ni ule mdem, napenda raha by the way. Mhm. Hiyo raha unamaanisha ngine ama gani? Hata kwa bed. Alright. Eh. Wow. Yeah. Itabidi ni TBD, but uzuri uko hivyo mimi ni 100%. Kwa sure? Hmm, very sure. Ah, tutaona. Really? So, tutaona inamaanisha nisha kuwa wako ama? Kind of. Kind of? Yeah. Endelea kunipatia conditions, maybe kuna nyitaza nitoa timing. Sindeo? Bethe, alafu mina penda, ule boy. Bethe, mi upenda surprises. Oh, surprises. Yeah. So, I'm good at surprises. Surprises, 100%. Can you treat ka baby girl? Obvious. Kabisa? Lazima. Aya. Kabu wana keki fiti ka wewe. Wana isi treat you vizuri. Thank you, thank you. So, naona ni kitu lazima tu nifanye. Yeah. Ndio ni kuwin. At least ni kumekukwe wangu, sindio? Yeah. Hata tukwe na future plans. You never know. For real? Guys. Mina tafta wife, by the way. Wana tafta? Pia mina tafta hazi. Mm-hmm. Yeah. Oi. Tafta hazi? Hasi umepata? For sure. For real. Kaya kinda fraia. Mina kuwa sure. Mm-hmm. I can be that good guy when you unahitaji. Yusikuwe ni mungu aki. Bora tu, unambe tu reality moja. How dates? Ama mwisho li date ilikuwa lini? I need to know that. Like, sai si dates. Mm-hmm. Niliacha na boy mwen likuwa na eju akwe ntreat ka baby girl, unona? Mm-hmm. Boy, like, sa unona dem lazima kwena zile doze nyala jikip, unona? Mm-hmm. Sasa anipay, unona? Date anipeleki, lazima ni mforce. Like, ilikuwa vitu zenyewe ndo, unapush, usipo push, aziezi kuwa. Aziwezi. It's like, mimi ndo namwambia babe, I need this, I need this. Yeah, only mimi ni dem nahitaji kitu kaa yama. Mm-hmm. Yeah. Nimekupata. Mm-hmm. So like ilikuwa jiko yenye lazima upepete ndio yake. Usipopepete inazima. Inazima. That's crazy. Yeah. Na sasa unakaa na nani by the day? So mimi niko peke yangu. Au unakaa solo? Mm. Hey, ni ile tu siwezi enda kwa nyumba ya dem. But otherwise, tungeenda kwako maybe to chill chill kidogo ndio nitoke cause na feel tu leo inafanya kupeleke out. Mm-hmm. Ni kutreat ka baby girl. Hey, treat you hata for dinner. Walai. Kwenye ma ice cream hapo, kwenye drinks. Ni kuleweshe kidogo. Mm-hmm. Kwe tipsi ni kuteke. Sinda. Mwaji. Si basi, stand peleka. Sun part of the time, I freshen up, then we go. Mm-hmm. But mina unoko fiti. Apana. Manishu unazava better than this. Yeah, I can. Oi. Mm. Joe story, mm-hmm. You know what I'll do? Mm-hmm. Sunge kando tuongele huko. Majirani wasisikie sio. Sawa. So tufanye hivi. Mm-hmm. Your story. Mm-hmm. Wacha nipe time. Mm-hmm. We should change. Then ukisha change. Mm-hmm. Nikam ni kupik. Tuone kata ishe out. Ni try kukonvince. Sindo. Okay. So unahitaji ni kukonvince ndio kwa wangu. Yeah, of course. Manze lazima urushe hizo vibes. Really? Yeah. Okay, wacha sasa nishe ni revise. Mm-hmm. Leo nieke kibe kando. Niangalie chapter ingine ni cram vitu. Nikikam, mm-hmm. Nikurushe mistari. Mm-hmm. Then maybe utaingia box. It's okay. Ukiingia box, nikuteke kwangu sleepover. Siwezi mind. For real? For real. Wow. Yeah. Utafanya leo usiku nilale na socks. <For you>? But nazalala na socks juu nitakuwa nice, ndio? Olai? Uh-huh. Sawa, bora zisinuke. Haziwezi nuka. Sawa. Kwa nini hujashikanisha socks? Oh, ile. I miss like ulale na socks. Ukinijua, nikujua ni hivyo. Hala. Itabidi. But ni sawa. So nipotea how many minutes to change? Nipe like 5, ndakuwa sawa. 5 minutes? Yeah. Okay, 5 minutes. Mm, na huku naona maduka ni kama ziko faa. Ingekuwa kuna duka iko karibu, uh-huh. Ingekuwa fit. Ningeisha hata nikunywe some soda. Then nikisha kunywa soda, nikutegea. Masiwezi ingia kwako nikungoje? Kweli? Mhm. Unaje? Kwangu utaingia after nimesha make up my mind. Oh. Yeah. Sawa, I respect that. Siezi push, siezi force.
Acha ningoje, sindo? Sawa, sawa. So kitu utafanya, utaingia ufanye mambo yako. Mhm. Acha nishi nitafute place naweza pata kitu ya ku drink ama hata kitu ya ku dish. Mm-hmm. Then I'll come get you to link up. We have a good evening pamoja, sindo? Yeah. So. Oi. Poga siski kuachilia. Ah. Na nukia. Hiyo ni gani? Eh, ningine hapo. Kweli? Tutajua, si ndio? Poa. Take care. Ah, you too. Acha ni come. Sawa sawa. Na ku call. Sawa sawa. Poa. Eh. Wewe. Majaribu guys, mnanijaribu but tuko kazi, tuko site. Tuko site guys, so stay tuned. Enjoy the show, I think. Yeah, naona shaingia. So chat on every later kuwa guys. You guy wake atasema nini? Cheki. Umeona? Guess what? Naona shaingia is talking. Guess what? ananiambia na stay peke yake. Eh. So ningoja ishie. Oh, a change, aksha change. Eh. Ata come. Eh. Then we do our thing. Kwa ama demo hapa. Hawa dema hapana. Gori? Wanakula dogo ya dogo duka majuu. Imagine ananiambia naishi peke yake, paka hata nimeshanga. Ah, naishi na yeye hapo. Mimi nalipa rent hapo. Juu nimetry kumpima, nikamwambia fanyaje, stwende hivyo kwako. Ako zile za, ai kwa nini? Naona? So ndio nikajua, kuna vile ni kama ana balance vitu. Anajua ni kwa mboka ndo maana. Aje kuingiza. So unaonaje? Twende tufanye the final setup. Unipate naye kwa barabara. Ndio hiyo. Jo ameniambia naishia change, akisha change tupatane naye. Aishia change tupatane naye then from there. Utupate naye. Bas. Sawa. Tuangalie simu, ndio? Ndio, ndio. Guys, stay tuned for the next part. Acha tumpatie break, aende ajirefresh, then we go meet her up. Ikuwe ni kama nampeleka out on a date. Then the guy atatupata. Then from there we'll sanitize the phone to do the reality guys, so stay tuned. Tunawapenda sana. Yeah.